Hii ajali kama ajali nimeshuhudia kwa macho, sio ya kuambiwa. Mimi natokea Isevya naenda mjini. Nimefika pale treni kapiga honi. Nilipopiga honi huyu kaka kanyanyua kibendera. Abiria wengine walikuwa wamesimama hapa waendesha daladala, umeona. Yeye akafika wa bodaboda hapa, alipoiona imekaribia kanyanyuka hivi akaruka akamwacha abiria wake ikampitia treni. Hapa kabisa kafika. Treni imeanzia kupigia honi kule. Kwa hiyo ni uzembe wa nani? Wa bodaboda. Yeye ndio kaigonga. Nimeshuhudia kwa macho yangu, sio ya kwamba nimekuta tu ajali. Nimeshuhudia, nikuta nimesimama pale. Nawaambia au kuwaelewesha wawe tahadhari kama yani kipenga kama umesikia honi. Umeona? Tuwe wastaarabu barabarani. Sio mradi kwamba unawahi ili nirudie abiria mwingine. Kama hivyo mabodaboda watatumaliza. Umeona? Watatumaliza. Unakuwa na nidhamu barabarani. Anaitwa Assistant Commissioner Omar Simba, afisa mnadhimu jeshi la zimamoto na uokoaji. Tulipata ile tukio mapema tu na tukafika hapa tukakuta mwili wa marehemu huko hapa na tukafanya jitihada za kuchukua na kupeleka hospitali. Lakini vile vile tukapata majeruhi mmoja ambaye naye pia tumemchukua, tumempeleka hospitali. Wale ya majeruhi tulivyoiona ameumia tu maeneo tu ya mkono, lakini huyu aliyegongwa ambaye ndiye alikuwa ni abiria kwenye hii bodaboda amefariki kwa sababu amebondwa sehemu ya kichwa na ubongo umetoka hapo hapo. Kwa hiyo tuseme tu amefariki na tumempeleka hospitali kwa ajili ya uangalizi zaidi. Marehemu alikuwa ni mwanafunzi wa chuo na huyu bodaboda alikuwa anapaki maeneo SDA jirani tu na hapa. Kwa hiyo kwenye ajali hii imesababisha kifo kimoja na majeruhi mmoja. Kipi chanzo cha ajali hii? Uchunguzi bado unaendelea, lakini hapa eneo hili ni kama unavyoona kuna njia ya treni na asubuhi pilika za mabodaboda, watu wa magari wanakuwa wengi. Pengine inawezekana ufuataji wa sheria za uvukaji wa eneo hili pengine umekuwa dhaifu, ndio umesababisha hii ajali. Kwa hiyo watu wanaovuka maeneo haya hasa nyakati za asubuhi wanatakiwa wawe makini sana. Kwamba lazima uangalie eneo kushoto, uangalie kulia, uangalie kushoto, uangalie kulia, afu ndio uvuke. Sasa mimi ninachojua eneo hili na treni pia zinakuwa hazina mwendo mkali kwa sababu eneo hili pia nao wako makini. Sasa sijajua nini kimesababisha hii tatizo, lakini umakini ukikosekana hii ajali lazima inaweza kutokea. Changamoto hapa ni umakini tu wa waendesha vyombo vya usafiri na usafirishaji. Kwamba wanapofika maeneo haya lazima wapunguze spidi, waangalie kushoto na kulia, wasivuke tu kimazoea. Yale mageti ya kizamani yangerudishwa ili sasa kabla mwenye chombo kukutana na treni akutane na geti pale kwa kuna kiziwizi. Pangineo ule kibendera kweli kuna kibendera, lakini na yeye ni binadamu anapitiwa mpaka tatizo linatokea. Unakuta yeye yupo lakini tatizo linatokea na unakuta na yeye mwenyewe anakuwa na fikra zake. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba yale mageti ya kizamani kwa upande huu wa yarudishwe, ili la mbele na la nyuma hapa. Kulikuwa kuna mageti zamani. Sisi tumezaliwa mazingira ya Kiloleni tuliyaona. Sasa hivi hayapo. Ilikuwa treni ilikuwa ikianza shanting au ikiwa inatoka, geti zile zinalazwa ya mbele na ya nyuma. Sasa irudi ile hali ili hata kama bodaboda akiwa kaisha kula vile vyake au hatari mwendo umekuwa wakati akutane kwanza na geti sio na treni, kwa sababu bodaboda uelewa ni mdogo. Kwa hiyo tunaomba hili jambo lifanywe kazi kwa haraka. Kwa hiyo TRC ili naomba mlichukulie kwa uzito ili kwa kweli hamjatekeleza ile agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sisi kwa pamoja tumekubaliana kwamba basi ili TRC waweze kulisimamia kwa nguvu zote, waweke hivi vizuizi katika makutano yote ya barabara na reli mkoa mzima, si ndio jamani? Ili kuzuia ajali kama hizi.